acha nishie choo, nimekazwa. Acha baka mimi niishie, naona nikikazwa just in case. Yako ni peer pressure. Eh, naona nyote mko huku manze, eh, gang mzima. Ah, huyu pastor na bo manze, anakuja late then atuchelewesha. Waisee simeisha. Adoma zijafunguliwa, endo chukue keys kwa Ali. Nafanya lunch iko mbali. Sunday huu bo, afadhali wiki ikionyesha saa 2 and then Sunday si yote tunapewa leave out. Kama saa hii niko na hangover ya enter jana. Manze, mimi hata zimbona na tu force, ni kama disabled alienda high school. Si tunasoma CRE, kwa hivyo event tunaingia.